Imo toto lo le shagun arun gbogbo. Imo toto lo le shagun arun gbogbo. Imo toto ile. Imo toto ara. Imo toto ile. Imo toto unje. Imo toto lo le shagun arun gbogbo. About Resulam. Jifunze lugha yako na uwe mwanadamu. Resulam is a 501c3 non-profit organization dedicated to preserving cultural heritage and raising awareness through various initiatives. We publish books, develop applications, and create cartoons to facilitate learning of African ancestral languages. Our dedicated volunteers have already produced over 500 videos, which are available on our YouTube channel for free. However, we need your support to continue our important work in preserving and revitalizing African languages. Open the door. Fungua mlango. Fungua mlango. Close the door. Funga mlango. Funga mlango. Shh. Close your mouth. Shh. Funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Smile. Tabasamu. Tabasamu. Sit down. Kaa chini. Kaa chini. Get down. Shuka chini. Shuka chini. Go up. Nenda juu. Nenda juu. Are you listening? Je, unasikiliza? Je, unasikiliza? I. Mimi. Mimi. You. Wewe. Wewe. He. She. Yeye. Yeye. He, she, yeye, yeye. We, sisi, sisi.
you all. Nyinyi nyote. Nyinyi nyote. They. Wao. Wao. I forgot. Nilisahau. Nilisahau. Afrika na watu wake ibariki. Afrika ibariki. Afrika tubariki. Watoto wa Afrika. For whom? Ya nani? Ya nani? Who is it for? Ni ya nani? Ni ya nani? It's mine. Ni yangu. Ni yangu. It's yours. Ni yako. Ni yako. It's his. Ni yake. Ni yake. It's ours. Ni yetu. Ni yetu. It's yours. Ni yako. Ni yako. It's for them. Ni yao. Ni yao. Maybe. Labda. Labda. That's how it is. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. That's right. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. It's true. Ni kweli.
ni kweli. It's not true. Si kweli. Si kweli. That is wrong. It's a lie. Hiyo ni makosa. Ni uongo. Hiyo ni makosa. Ni uongo. Please, mommy. Tafadhali, mama. Tafadhali, mama. A little. Kidogo. Kidogo. A little bit. Kiasi. Kiasi. A lot. Mengi. Mengi. That's a lot. Hayo ni mengi. Hayo ni mengi. Small. Ndogo. Ndogo. It's small. Ni ndogo. Ni ndogo. Hurt. Kuumiza. Kuumiza. It hurts. Inauma. Inauma. Please, my brother. Please, my sister. Tafadhali, kakangu. Tafadhali, dadangu. Tafadhali, kakangu. Tafadhali, dadangu. It is good. Ni nzuri. Ni nzuri. Smell. Kunusa.
kunusa. You can find physical copies of all our books on Amazon, and audiobooks are available on platforms such as Spotify, Play Store, Audible, and others. These resources are excellent supplements to enhance your learning experience. Additionally, we will be introducing more exercises to test your knowledge. Support us by acquiring these materials and please share with others. Resulam. Learn your language and be a human being. If you do not know your language, you will be sold as slave. Poop. Kinyesi. Kinyesi. Sweet. Tamu. Tamu. It's sweet. Ni tamu. Ni tamu. Bitter. Chungu. Chungu. Talk. Zungumza. Zungumza. Tell. Sema. Sema. Tell me. Niambie. Niambie. Tell him. Mwambie. Mwambie. Tell us. Tuambie. Tuambie. Tell them. Waambie. Waambie. He is speaking. Anaongea or anazungumza. Anaongea. Anazungumza. Listen. Sikiliza. Sikiliza.
Listen to me. Nisikilize. Nisikilize. Listen to yourself. Jisikilize. Jisikilize. Listen to him. Msikilize. Msikilize. Listen to us. Tusikilize. Tusikilize. Listen to them. Wasikilize. Wasikilize. Don't say. Usiseme. Usiseme. Don't tell him. Usimwambie. Usimwambie. Don't tell them. Usiwaambie. Usiwaambie. Don't listen. Usisikilize. Usisikilize. To get mad, to get angry. Kukasirika, kupata hasira. Kukasirika, kupata hasira. To be happy, kuwa na furaha. Kuwa na furaha. If you like what we are doing, please purchase our books from Amazon. Share the video, like it, subscribe, and make a donation through the website of Resulam, Resurrection of Ancestral Languages. Help us to help you. Go to www.resulam.com and contribute today. I am happy. Nina furaha. Nina furaha. To do. Kufanya. Kufanya.
What are you doing? Unafanya nini? Unafanya nini? I know. Najua. Najua. I don't know. Sijui. Sijui. Please help me. Tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie. Give me some. Nipe kidogo. Nipe kidogo. Please give me some. Tafadhali nipe kidogo. Tafadhali nipe kidogo. I am not giving you any. Sikupi chochote. Sikupi chochote. Look. Tazama or angalia. Tazama. Angalia. By contributing to Resulam, you can help us sustain our effort in publishing books, developing applications, creating educational cartoons, and producing videos that are accessible to all on YouTube. Your support will go a long way in promoting Africa's rich linguistic heritage and ensuring that these ancestral languages are preserved for future generations.